front of you is St. Meshach Kibra Sunday School, and we have presentations. Welcome. Romans chapter 14 verse 11, it says, "As surely as I live, says the Lord, every knee will bow before me, every tongue will confess to God. So then, each of us will give an account of himself to God." Thank you. My name is Franklin Modi and I have a motivation. My motivation says, you must either modify your dreams or modify your skills. Thank you. My name is Philmagon Mikel and I have a motivation. My motivation says, to avoid criticism, do nothing, be nothing, say nothing. Thank you. My name is Charlene Mkoya and I have a motivation. A person who is stupid enough to walk away from you, be smart enough to let them go. Thank you. In front of you is St. Meshach Sunday School, ready to present to you a poem entitled COVID-19. Sit back, relax, and enjoy. Welcome. COVID-19, brought by coronavirus. Many are in the hospital. Coronavirus, they say. COVID-19, did you come to kill or to destroy? Down, down, Daddy is home. I can't hug Dad because of the virus. We don't go to school. What we do is quarantine ourselves at home. COVID-19, did you come to kill or to destroy? But don't lose your faith in God. COVID-19 will end. Everything will go back to normal. Remember, save me, I save you. If we treat this disease normally, it will treat us abnormally. Thank you. Me pray son, son me have a pray son. Pray son, son me have a pray son. Me know me papa go and do shady thing. Hey, me pray son, son me have a pray son. Pray son, son me have a pray son. Me know me papa go and do shady thing. Hey, umenilinda toka mwanzo niko sasa gia. Nipe new ideas, hizo wezi fagia. Semiongoza njia, nipe nguvu badilisha hata zangu nia. Umenilinda toka mwanzo niko sasa gia. Nipe new ideas, hizo wezi fagia.
papa go and do the thing, hey. Me pray son for me have to pray son. Me pray son for me have to pray son. Me know me papa go and do the thing, hey. Sunday school? Yes, teacher. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. God bless you and me and all of us. Sawa, leo Shafidel atatufunza story ya David. Akona story na vile mnajua, every time we forget a story, we have to get a lesson, something kitu yenye mtu amelearn kwa hiyo story yenye tunamfunza na vile anaweza i-apply. Sunday school? Yes, teacher. Okay, leo niko na story mzuri ya kuweza kuwapigia kutoka katika Biblia yetu. Ningependa kuwapigia story ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Daudi. Na Daudi alikuwa kijana ambaye alikuwa kitinda mimba wa mwisho katika familia yao. Na baba yao mkuu alikuwa anaitwa Jesse. Kwa hivyo ilifika siku moja wakati ambapo Mungu alimtuma mtumishi wake akaenda akateue mtu mmoja kutoka katika familia ya Jesse aweze kuwa mfalme. Na basi siku moja Mungu alipotuma mtumishi wake,
alipofika katika nyumba ya Jesse, alipata kuwa Jesse alichukua vijana wake wote ambao walikuwa wamesoma vizuri, walikuwa na nguvu, akaweka pale mbele. Lakini Mungu akamnenea mtumishi wake kwamba kati ya hawa wote hakuna yoyote ambaye atateuliwa kuwa mfalme. Na basi mtumishi akauliza babake, akauliza Jesse, kuna kijana yoyote ambaye aliyesalia? Na basi Jesse akaambia mtumishi wa Mungu kwamba kuna kijana mmoja ako katika uwanja anachunga kondoo. Na walipoenda mtumishi wa Mungu akasema, nenda mkamwite yule kijana akuje mali hapa. Walipoenda pale wakamuita Daudi. Walipomuita Daudi, Mungu akamnenea mtumishi wake kwamba ni huyu ambaye ni mteule wangu, nimemchagua awe mfalme. Na ikafika siku moja kulikuwa na pigano kati ya Wafilisti na Waisraeli. Na hapo Sauli alikuwa mfalme wakati huo. Na Sauli akaambia watu wake, ama akaambia watu ambao alikuwa anaongoza kwamba atampatia mtu mmoja binti wake ili aoleke kwake kama atamshinda adui mmoja ambaye alikuwa anaitwa Goliathi. Sasa ilifika wakati ambapo Daudi alikuwa kijana, alikuwa mdogo, hakuwa na uwezo wowote, alikuwa kijana mdogo kabisa. Wandugu zake walikuwa na mdharau kwa sababu yeye ndiye alikuwa kitinda mimba. Hakuna mwenye alikuwa na mheshimu. Lakini Daudi alikuwa na nguvu, yani alimwamini Mungu zaidi kuliko kujiamini yeye mwenyewe. Na akasema, mimi mwenyewe nitaenda kupigana katika hiyo vita. Sasa Daudi akatoka nyumbani asubuhi moja, akaenda katika uwanja ambapo kulikuwa na vita. Na katika wakati ambapo alikuwa anatembea, akaokota mawe matatu. Wakati aliokota mawe matatu, akaenda katika uwanja ule, akakutana na yule jitu ambaye alikuwa anaitwa Goliathi. Na wakati ambapo alikuwa amesimama kupigana, yule Goliathi alipaza kwa sauti kubwa, ni nani kati yenu, kati ya Israeli wote ambaye atakuja kupigana na mimi? Na ilikuwa imeahidiwa kwamba Waisraeli wakishindwa na Wafilisti, Waisraeli watakuwa watumwa wa Wafilisti. Na Wafilisti pia walikubaliana, Waisraeli wakiwashinda, Wafilisti watakuwa maabusu wa Waisraeli. Na Daudi alipoenda pale mbele, alienda akiwa amemwamini Mungu. Akachukua yale mawe matatu, akaweka kwa sling. Akachukua jiwe moja, na huko alikuwa amemwamini Mungu. Kumbuka, Goliathi alikuwa amepatiwa karibu kila kitu. Alikuwa na mkuki, alikuwa na ngao, alikuwa amevalia zana za silaha, zana za vita. Lakini naye Daudi aliona hizo zote kwake zilikuwa nzito. Hivyo yeye alimwamini Mungu na kupitia kwa ile jiwe moja akauzungusha ule jiwe, akaurusha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Lile jiwe likamgonga Goliathi, na pale Goliathi akafa. Na wakati alikufa, ahadi ya mfalme ikatimia, kwa sababu Daudi alipatiwa binti ya mfalme akawa mke wake. Na hadithi yangu imeishia hapo. My name is Filmagon Mikel and I have a song. Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu badiliki. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Wa binadamu ni watu wa ajabu sana, walimkana Yesu Masia bila kusita. Wajua binadamu ni watu wa ajabu sana, walimsulubisha Yesu Masia kabla jogoo kuwika.
maana Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu. Ananipenda leo kuliko jana, baraka zake hazikuishi, si kama binadamu badilike. Ananipenda leo kuliko jana,